mwisho. Doka todu MCO wetu wa madhege ni murata wakwa. Na ni mutogoria wa bata. Na lelea dire lidu wa lidu ni oshowe. Dauga showe oshio hamore lidu na kodia gaire na kanya kagushamani ya nake. Lekeju kedi mugere horo todu ni hamore lidu wega. Ni uhuki ya muadhidi lidu mugeni. Reverend Gitari wa ugadu wa makavo ni meda haukuhura. Ona ni mara nyonya thina muno guku kya mwathi. Kya mwathi na kya dai riria dari dio ha kya nyaga. Niyo ya hotere dio muno ne makabo. Dari na thina muno na assistant chief wa kya mwathi na wa kya dai. Na twarutaga wira na chief weta go bidan dege mwaura. Mutigaire. Kwao ni hali athumaita na family yake iria ngiri kuria kya jiro. Na ni twari na thina muno ne muno wa makabo. Kya mwathi na kia dai. Na diyo kaha ni maadhiri ya kana badu. Nidida hura ni na johi yono muno kati huo. Nidida lute tewira muno na muno wako hura na johi. Na nyinaga shabwa nake. Akagajia kushalia imuanashi. Tusia hii boy child. Ali addicted kugajia kumashoki ya raini. Na diyo tunauliza wale ambaye sasa wako. Ile kazi Rigathi Gachagua alifanya mwaka mbili. Ya kupigana na pombe. Ya kuokoa watoto wetu na vijana wetu. Tafadhali. Hata kama mtaki Rigathi Gachagua, wacheni hiyo kazi yake isimame. Isaidie watoto wetu, si ndio? Todo hao vijana wetu walikuwa wamepotea kwa pombe na tumefanya kazi mingi sana. Na nimeona hiyo pombe imeanza kurudi. Watu wamenizungumzia leo asubuhi. Oh, kiongozi wetu tangu waza kusumbuliwa ipo wabe meaza kurudi. Ningetaka kuuliza wale wako na nafasi ya kuhudumia wananchi. Musirudishe hii pombe. Ati diyo kazi ya Rigathi Gachagua yonekane ni ya bure. Kwa sababu Rigathi Gachagua mwenyewe hatumii hiyo pombe. Bibi yake hatumii, watoto wake watumii. So siye munaumiza, munaumiza watoto we. So tungetaka kuuliza tu kwa heshima. Tupate nafasi. Na hata bwana Ndegwa Jiru amesema hata rais hatuna shida na yeye, sisi unajua tunataka tumpatie nafasi hiyo miaka tatu zile ahadi alipeana afanye nini atimize, si ndio? Ndio arudi kwetu tena, si ndio? So kila mtu apewe nafasi yake afanye kazi yake, kwa sababu sisi tulitoa ahadi mingi sana. Na mimi ninajivunia ya kwamba katika kazi rais alinipea ya kahawa tulifanya kazi kubwa sana ya kuleta reforms. Na coffee bill 2023 iko katika bunge la kitaifa, na tulifanya kazi sana na Senator Murango na Sherina wengine muongeleshe hawa. Ile speed walitumia kunitoa, watumie hiyo speed kupitisha hiyo bill ya kahawa. Ipitishwe na usiku yeko kwa Kenya gazeti. Na asubuhi rais apelekewe aweke nini? Si ya kunitoa ilikuwa haraka sana. Hii ya kahawa imekaa mwaka moja. Sasa tunataka kuwauliza wabunge wetu, hasa wale wametoka hapa kwa mlima Kenya, pahali kwa kahawa. The same speed and efficiency that you displayed in the National Assembly to impeach Rigathi Gachagua, use the same speed and efficiency to pass the coffee bill 2023 to become law. Use the same speed to pass the cooperative law bill of 2023 ambayo itatusaidia kutengeneza mambo ya usimamizi wa cooperative societies. Na ndo afara gwedemosho kelie gado ni wira mwega wa kahoa murutaga. Kahua kafara uwe ni kona abe mudhiri wa Kenya. Na kumare ya dari huku githo makianya ka form 1 to 6. Na dediu kuma 1989 to 1991. Adu wafara uwe mkore tu mwena abe muhariri wa kahua. Na wiroshu dira alutaga wako gelia kuhura na tuone dhoko. Uhoroshu wa higani utajia adu wafara uwe muno. Wanane doka dodo kireno ya kwa higo do kira idare. Nono na kahua ni kega kena kuwa litejaga. Nataka kuhimiza wakulima wetu wa kahawa muendelee kuweka bidii. Iko pesa tulipitisha ya kulipa madeni.
ya wakulima wa kahawa 7 billion ikawekwa 2 billion. Nauliza wabunge wetu, ile mtisha mlikuwa naye ya kuamuka mapema na usiku kututoa kwa kiti, muende mpiganie hiyo pesa 5 billion ikuwe 7 billion tulipe madeni ya wakulima ya kahawa wakuwe free. Hiyo tu ni ombi langu. Sisi hatuna shida na mtu yeyote. Na deda kumuradwa ito mtu kama ke. Utire bulete kakate. Utire bulete kakate. Liri no iturire kate. Na mwekwe ugaga mwiga tunake hoto na shokaga. No mwiga tunajo kumane kakate. Mtu kage na dhina. Mawakili maitu matokole John Paul Muite. Na ade wajiroyo. Maralu tira ila mwega munu na madina abere. Shiro leo igotini. Na madhege oyu. Newe wa hadi de shira kiruwea. Acha ragia heo besha kire wawe mwanake. Oyo na mwanake wapata munu. Na mwoko mwenye tira. Ona leo ni akirete ikerosha MCA. Musharilia igete kine nane. Na mwoko musharilia. Tolo leo ni aleo.